wameamua kwenda. Wao bado wako na uoga. Lakini wale wenye walisema kusema tufukuzwe kwa nchi na wazazi wote, sisi tunapeana damu yetu tukufe, lakini wenye watabaki wabaki na amani. Hao ndio madubu. Ndio maana tunashinda tukiwaimba juu wamefanya kitu yenye haiwezi fanya kila mtu. Wamejitolea na wameacha mafamilia, wameacha nini, wameenda kupeana damu yao ndio wapiganie nchi. Hao ndio madubu. Mkisikia tunaimba hii nyimbo ni kumaanisha, hata liko kwa Kiswahili, sisi tunataka justice. Sisi Wanyamulenge tunataka justice. Makabila zote, manchi zote washimame watutetee, ndio sisi tupate justice ya kurudi kwetu, watupea amani. Wababu zetu wamezikwa huko, hiyo ndio nchi yetu. Hakuna nchi nyingine tuko nayo, ni hiyo. Mulenge Record. Mulenge, urithi wetu wa thamani. Leo tunasimama mbele za Mungu kwa shukrani. Kutoka kizazi hadi kizazi, tumeyaona matendo yake makuu. Katika nyakati za furaha na majaribu, mkono wake umetushika imara. Kwa mioyo iliyojaa shukrani, tunainua jina lake juu milele. Milima ya Mulenge bado imesimama, ikiwa ushuhuda wa neema za Mungu. Mabonde na vilima vyake vinatangaza upendo wake usio na mwisho. Tulipopitia nyakati ngumu, hakutuacha peke yetu, alitufariji kwa rehema zake na kutuongoza kwa nuru yake. Mulenge, tunamshukuru Mungu. Mulenge, tunamshukuru Mungu. Wanyamulenge wote, mwimbieni Bwana. Wanyamulenge wote, msifuni Bwana. Amadubu wote duniani, Mungu awabariki. Amadubu wote duniani, Mungu awalinde. haleluya, haleluya, Haleluya. amina, Amina, amina. Asante Mungu kwa kutulinda, Asante Mungu kwa kutubariki. umetutunza kwa rehema zako, Umetuongoza kwa mkono wako. Mulenge itaendelea kuishi kwa amani na kwa umoja. Tutalisifu jina lako milele, Mungu wetu mwema. Mulenge, Mulenge, tunakuinua mbele za Mungu. Wanyamulenge, Wanyamulenge, Simameni kwa imani. Amadubu, Amadubu, pokeni, baraka za Mungu. haleluya, Haleluya, haleluya. haleluya. Tunahifadhi mila yetu na urithi tuliopokea kutoka kwa wazee wetu. Tunawafundisha watoto wetu njia za kweli na upendo. Mahali popote tulipo duniani, tunabaki kuwa familia moja kwa neema yako, e Bwana. Wape afya njema, wape amani mioyoni mwao, wape mafanikio katika kazi zao na baraka katika familia zao. Uwafunike kwa ulinzi wako na uwaongoze katika njia zako. Wanyamulenge wote, Bwana wabariki. Wanyamulenge wote, Bwana walinde. amina, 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 amina. Ee Mungu Mwenyezi, Tunawaombea Amadubu wote duniani wabariki katika maisha yao na katika kazi zao za kila siku. Wape afya, amani na hekima, wape neema na mafanikio. Walinde popote walipo na waunganishe katika upendo wako. Amadubu wote duniani, Mungu awabariki. Amadubu, Amadubu wote duniani, Mungu Mungu awalinde. kwa amani, kwa umoja, kwa upendo wa Kristo. Tumeona wema wako Bwana Katika kila hatua ya maisha yetu, tumeona mkono wako. ukituinua wakati kwa changamoto. Leo tunasimama mbele zako kwa mioyo ili
uliojaa shukrani. Kwa kila baraka uliotupa, tunakurudishia sifa na utukufu. Asante Mungu kwa kutulinda. Asante Mungu kwa kutubariki. Umetutunza kwa rehema zako. Umetuongoza kwa mkono wako. Mulenge ni urithi wetu na zawadi kutoka kwako. Tutalisifu jina lako Mulenge milele. Record. Hello guys, mko aje? Sisi tuko poa. Leo tumerudi siku ingine nikileta zile marafiki zangu. Nilikuwa nimewaahidi kama ndawaleta tena, nimewaleta, wamekuja kutusalimia tena, wakiwasalimia nyinyi rafiki za Maina Official. Kwa kawaida majina naitwa Kinoro Angelique. Mimi ni Mkongo, Mnyamulenge kutoka Kongo. Nakaribisha ndugu zangu, marafiki yangu wa Kenya, mkaribie. Alafu mwambie marafiki zetu wanatufuata saa hii, nyinyi ni wanani, nyinyi mnafanya kazi gani? Hello. Kama vile niliwaambia last time, majina ni Elizabeth. Tumerudi tena, tunashukuru. So mtufollow. Watu follow. To follow back. Wanasemaga to follow back. Mtufollow back. Sasa tusikie. Hi guys. Tumerudi tena. Majina yangu ni Paris. Majina yangu ni Paris. Na mtufollow. Ingine ile nzuri sasa. Umesema jina moja. Ongeza hiyo ingine. Paris Maina. Maina. Huyu ni majina yetu. Na mimi ni Mkenya. Ni Mkenya lakini ni wa kwetu. Huyu ni Maina mwenye alitoka Kongo kitambo akakuja Kenya. Sasa amekuja. Tunawakaribisha. Tumewafurahia kurudi tena. Hii ni siku ingine, ni furaha ingine. Nimewakaribisha sana. Mjisikie huru hapa kwa Maina Official. Tunapenda wageni sana. Tunapenda wageni. Hata mwingine mwenye atataka kukuja kutujoin. Tunamkaribisha. Sisi ni watu tunapenda wageni sana. Halafu mko aje? Tuko poa. Naona mmerudi na mko na furaha. Mumeona aje? Tuko poa. Tumerudi. Mmerudi. Tumeona hiyo nini iko sawa. Iko sawa kabisa. Iko sawa. Tumerudi, tumefurahia kuwa na upendo wa Kongo, ndio maana tumefurahia hapa tena. Kurudi tena. Tunawapenda sana. Nyinyi wa Kenya ni majirani zetu. Mmetupea ukao, tuko uhuru. Wenye wako Kenya tuko salama kabisa. Hatuna shida, unaenda biashara, kuna security yoyote. Tunawashukuru sana wa Kenya, ni mandugu zetu, wamekuwa majirani yetu, wakakuwa mandugu, wakakuwa kila kitu. Kila kitu, hata saa zingine ukitembea watu wengi wanakuita wewe ni Mkenya. Kama mimi sasa wananiitaga Kikuyu. Na wajui kama mimi lakini nawaambiaga ni kama nilitokaga Kikuyu kitambo nikarudi Kongo, saa hii nimerudi tena. Na wakaribisha. Alafu mlikuwa mniulize, mlisema ile nyimbo tulitoa juzi iliwabambisha sana, lakini amukuelewa sana. Kuna vitu hatuelewi sana. Amukuelewa. Tunaisikia, lakini kuna zingine wanaongea hapo hatusikii sana venye wanasema. Lakini wimbo iko sawa. Iko tamu. Hata mnasikia kuidansi tu. Hata ukikaa unasikia kuidansi tu. Lakini haujaelewa. Sasa ni kitu gani yenye amuelewe ndio nipate kwa tafsiria. Kama amahoro ni nini? Amahoro? Amahoro. Amahoro ni amani. Amani. Ni amani. Amahoro ni amani. Na Wanyamulenge. Wanyamulenge. So sasa hapo ndio tunaweza kaa tukiongelea sana. Wanyamulenge ni kama saa hii unajua hii Kenya iko na country mingi. Kuna Wakamba, kuna Wakikuyu, kuna Wajaruo, kuna Wagani. Sasa sisi Kongo na sisi tuko na country mingi. Sasa Wanyamulenge ni sisi. Sisi wenye hawataki kuishi Kongo. Ni sisi wanafukuza Kongo, ati sisi sio Wanyamulenge. Lakini sisi tumezaliwa Kongo. Sisi ndio Wanyamulenge. Tunapigania haki yetu. Kuna kitu kingine haujaelewa kwa hiyo nyimbo? Sijaelewa na ile nyingine tulikuwa tunasema Nyamuhuru. Nyamuhuru. Kuna ingine inasema Nyamulenge, Nyamuhuru, kuna nini hatuelewi za Kikongo sana sana. Hiyo ya Nyamuhuru hiyo ni ile ya madubu se. Amadubu, hiyo dubu ni kama ni simba kali.
Hiyo simba wanaita aje kwa English? Ni huru. Uhuru. Wolf. Ni simba kali. Hiyo nayo ni simba kali. Sasa sisi ndio masimba. Sisi ni kama hao wa Kongo, hawakuwa wanataka sisi Wanyamulenge tukae Kongo. Unasikia? Tulikuwa wanataka kutufukuza tutoke Kongo. Sisi si wa Kongo. Na sisi wababu zetu wamezaliwa hiyo Kongo. Na sisi tuko huko. Sasa Amadubu ni wale wa vijana walisema wanataka kupigania haki yao. Na kwa nini sana sana wanafukuza Wakongo wasikae nchi yao? Si kusema ni Wakongo, ni sisi Wanyamulenge. Kabila zingine Wanyamulenge na Wanyamasisi hao ndio wataki kukaliwa Kongo. Lakini hao wengine hizo kabila zingine zinakubaliwa kukaa Kongo. Sasa Amadubu ndio wale wa vijana walipigania haki yao. Wakasema tupigane haki ndio tupate justice. Lakini nasikiaka kuna the best gold in Kongo. Kongo kuna gold mingi, hata Amerika zinatafuta gold huko wa Kongo. Kongo kuna gold, kuna mali mingi sana. Kongo. Hata vita ndio maana hata hazipendi kuisha sana. Juu huko kuna mali mingi. Lakini Amadubu yenye tunadance hapa ni wa vijana walipeana damu yao kwa ajili ya Wakongo wote. Unasikia? Si Wakongo wote kwa ajili ya Wanyamulenge. Wanyamulenge ndio sisi. Sasa hao vijana au wazee wakaenda wakasema sisi hatuwezi mzee akufangi wawezi mpiga risasi waipiga kwa kifua. At least wapige kwa mgongo, wapige kwa kifua akienda akisogelelea. Lakini mzee hawezi kimbia hivi. Wakaona tupiganie haki yetu tupate justice. Ndio hao Amadubu walienda wanakaa huko maforest. Walienda kupeana damu yao juu ya Wanyamulenge wote. Hao ndio tunaita Amadubu. Hao hakuna kitu tunaweza walinganisha nao. Ni kama ni watu kwa roho yetu wamejaa, wako full. Tunawapenda. Ni watu wako na tunaweza sema aje. Hao ni wale watu wamependa nini? Tuseme kama wewe ni Mkikuyu. Wakikuyu wataka kufukuzwa Kenya. Unasikia? Na nyinyi hamtaki kutoka Kenya na mzaliwa Kenya. Na nyinyi wa Kenya. Sasa au wazee walienda Wakikuyu wanasema sisi hatutaki kutoka. Sisi tutapigana ndio tupate haki yetu. Sasa sisi hao Amadubu ni hao wa Kongo, Wanyamulenge na Wanyamasisi ndio wanapigania hiyo haki yetu. Ndio sisi tupate haki yetu, turudi nchi yetu. Juu sisi ni wazaliwa wa Kongo, hakuna venye wanasema sisi tutoke kwa nchi yetu tuende nchi zingine na sisi ni wazaliwa hapo. Ndio maana tumesema watapeana damu yao ndio hata wenye wabaki na amani kwa nchi. Hao ndio Amadubu. Ndio maana unasikia tukiimba hao ni watu wenye hatuwezi pata kitu ya kulinganisha nao. Hao hatuwezi pata juu ni watu unajua kupeana damu yako juu ya ajili ya mwingine. So nasikia ni kitu gumu. Ni kitu gumu sana. Si rahisi. Ndio maana kuna wazee hawajaamua kwenda. Juu hao bado wako na uoga. Lakini wale wenye walisema kusema tufukuzwe kwa nchi na wazazi wote. Sisi tunapeana damu yetu tukufe, lakini wenye watabaki wabaki na amani. Hao ndio Amadubu. Ndio maana tunashinda tukiwaimba juu wamefanya kitu yenye haiwezi fanya kila mtu. Wamejitolea na wameacha mafamilia, wameacha nini? Wameenda kupeana damu yao ndio wapiganie nchi. Hao ndio Amadubu. Mkisikia tunaimba hii nyimbo ni kumaanisha hata liko kwa Kiswahili. Sisi tunataka justice. Sisi Wanyamulenge tunataka justice. Makabila zote, manchi zote washimame watutetee ndio sisi tupate justice ya kurudi kwetu. Watupee amani, wababu zetu wamezikwa huko, hiyo ndio nchi yetu. Hakuna nchi nyingine tuko nayo, ni hiyo. Ndio maana hao Amadubu wamepeana damu yako juu ya ajili yetu. Nchi kuwe sawa, turudi nchi kuwa sawa na ni ajili yao. Hiyo ni damu yao wamepeana. Hao watu ni watu wenye si wa kawaida. Si wa kawaida kwa maisha yetu. Ndio maana sisi tuko nini? Tunajisikia juu tuko nao wazee. Tunasikia ni hiyo nyimbo sondi inamaanisha hivyo. Kuna kitu kingine mlisikia kwa hiyo nyimbo hamjaelewa niwaambie. Tumesikia wimbo iko sawa. Na iko na mafunzo mingi kuliko nchi ya Kenya. Iko na mafunzo mingi sana.
iko na mafunzo mingi. Ni vitu tulipitia. Ni vitu tulipitia. Kuna saidi zingine zinafanyaga maandamano ya kuonyeshana, lakini tunashukuru Kenya. Kenya inatusupport. Tunashukuru. Wakenya si wanawapenda Sana. Hakuna nchi ya mshabiwa chukueni mizigo muende. Nchi ya Kenya ni nzuri. Ukiamua leo hawezi lala njaa. Ukiamua leo niamuke nikarange njugu nizungushe, nazungusha ndakula. Hakuna mtu atasema ati mkoko hati asiuze. Hapana. Akona uhuru ya kuuza. Kenya ni nchi imetupea amani na uhuru. Amen. Tulitoka tukikimbia lakini huko tulipata amani. Wametukaribisha vizuri, kazi tunapata hata kama ujiajiri. Si kila nchi unaweza amuka useme nitengeneze melon, nizungushe nipate kitu ya kukula usiku. Lakini Kenya ukitaka uende hapa nje uchome mahindi, utakula usiku. Utapata kitu. Ukiamua jioni mimi niende nichukue hizi nyama nizikaushe niuze hapo kwa barabara, watanunua. Na Wakenya si wale watu wabaya ati tutaacha kukupromote juu wewe ni Mkongo. Kama kuna watu wenye ni wazuri wanakupromote ni Wakenya. Wakenya mko na roho ya utu, tunawapenda sana. Tunawapenda zaidi. Na sisi tukirudi kwetu tunawakaribisha. Kwa mnatutembelea mpaka tutembee tujue mtatembea. Imagine mtatembea muende muone hizo huko kwetu kuna nini, kuna vitu mingi, chakula ni mingi. Hizi mambao huko ziko na bei. Sisi miti ma forest zimejaa huko. Ni kuingia kwa shamba nini kwa forest mnakata mbao zimetengenezwa. Lakini nasikia huko kwenu hazipatikana juu hakuna ma forest mko nayo wengi. Ma forest iko lakini mingi, lakini kwa watu wanachoma makaa nazo zinakuwa ndogo. Sisi ni mingi. Ni mingi hamwezi maliza. Hata mchome aje hamwezi maliza. Ukiamua ende uchimbe ore, utachimba na uuze pesa mingi. Lakini vile mito huko ni mingi. Ni vile inakuwa na vita sana. Mito ni mingi. Ukisema udumbukie utafute ndaga omena, unachukua. Lakini shida ukienda kwa hiyo. Kwani koko kuna omena? Iko. Iko lakini sana sisi tunatumiaga zile kubwa. Ile omena kubwa mnasemaga ni omena kubwa. Inaitwa ufuru. Sio ufuru, sio hiyo. Sio ufuru. Sisi yenye tunatumia inaitwa njanga. Lakini Kenya tukienda huko kwa nini tunaita ufuru kwa Wanjaluo. Sio hiyo tena. Hii ya huko ifuru haikuagi kwetu. Sio hiyo. Si mnaijua saa zingine sinaipikaga mnaionanga. Ni ile mrefu hivi. Vitoji mkifika mtakula na vitoji. Vitoji ni nini? Vitoji. Ana kuna kitu mnafurahisha. Inaitwa matawi ya mihogo. Sombe. Kenya. Unajua hiyo sombe. Kwanza hiyo ni mbaya kwa Wakenya. Ni mbaya sana. Kwa Kenya. Sombe ukijifungua ukule sombe unakuaga na maziwa mingi sana. Lakini nyinyi ati mkikula mnakufa. Mwezi kufa. Hata mbuzi zinakufa. Mbuzi. Sisi hiyo kitu ni mboga smart. Ukijifungua kitu ya kwanza ni kuenda kuleta hiyo sombe, wanapigia mzazi. Sombe sasa ndio hiyo matawi ya maharagwe. Ya maharagwe ni gishoma. Na ya mahana nini ya mihogo? Ya mihogo ndio isombe. Ile sombe ya ndoma mnaikulanga. Ya ndoma hata kuna kabila huko Kongo inaikulanga. Si wanaitaga matambere. Ni gishoma. Gishoma tunapenda sana. Lakini niliona huko Kenya kuna nini naikulanga hiyo matawi ya maharagwe. Hiyo ya maharagwe hata mimi naweza kula. Unaweza kula. Siwezi kula. Ni ya mihogo. Kitu amudai jua Kenya ni ni sombe. Sombe kama hiyo sombe iko na siri kubwa. Hiyo sombe ukiweka mifupa ni kitu tamu. Kama mimi kuna wakati nilikuwa nakaa hapa kwa Mayani nikakata hiyo sombe. Hiyo sombe. Si wakoko walijaa kuchuna hiyo matawi. Wanachuna matawi ya sombe lakini nakuaga na kazi mingi. Lazima muibonde kwanza. Na ile ndo mnachukua katoa na mti mnakoka hivi dikwe dogo. Lakini huko kwetu ni kwa mawaru. Na iwezi mkikuta dunia mkuragi sombe, amupendi matawi ya maharagwe. Tutawapea nini? Sisi mawaru ni mingi. Matawi ya maharagwe tunapenda, mawaru tunapenda. Hiyo ni mboga yenye tumelelewa nayo. Waru utapata mahindi ni mingi, minji. Sasa minji wewe hiyo ndio siri yake. Anapenda minji. Kwetu ni kwa minji na waru. Huko kwetu kuna mahali inaitwa Kitembe. Minji ni mingi. Ni mingi huko Rurambo. Minji ni mingi, unaweza kula paka utosheke. Lakini sana sana kwetu ni mandizi na ndoma. Mandizi haikuagi kila mahali. Na sasa huko kwetu Gatobge
kwetu kunaitwa huko Gatobge. Kulikuwaga nini muhogo. Hizi muhogo mnatoaga ushago. Hizo ziko. Nazo mtakula. Lakini kwetu sasa kuna kila kitu. Kila kitu sasa hivi ndio nasema mkifika kwetu mkikuja kutembelea huko hamwezi kosa kitu ya kula juu kila kitu iko. Hata sasa nikikupeleka kwetu huwezi kosa kitu ya kula iko. Sasa kila nasema sasa tofauti ni venye mnasema sisi tunakulaga vitoji na mzipendi na tunakula sombe na sombe inaua mbuzi. Na naona kama omena haikuwa tunajua omena. Najua ilikuwa na Wajaluo peke yake wamelelewa. Ile ilikuja Kenya sisi wote tukaanza kuikula unaonyesha inapikwa hivi. Omena na inakuwa tamu. Iko sawa. Unaanza vile inapikwa lakini kitu kingine Kongo tutakuwa tunawachinjia kuku zetu si hizi broiler. Sisi tunaga broiler hii ya dawa. Sisi zetu ni zile za kienyeji. Zinaenda zikichagua. Kienyeji ndio kuku. Hiyo ndio kuku. Sasa huko mtakuta wametengeneza menu. Mtakula kienyeji. Kienyeji ni ngumu. Naona ni kama mnajua. Lakini wewe si umesifu sana hiyo nchi yetu. Nchi yetu ni nzuri yake. Nchi yetu. Hata kwetu ni kusai kumekuwa sawa. Hata nikikupeleka Kenya ndio maana nakwambia Kenya. Kenya nao ni nchi nzuri. Tunaipenda. Kenya tunaipenda kabisa. Ni nchi nzuri. Kongo lakini Kongo ni nchi nzuri kuliko hizi zote. Kwa nini? Juu kwetu hatukulagi chakula ya dawa. Sisi chakula yetu ni kienyeji. Imemea kwa shamba, hatujaweka dawa, hatujaweka nini. Hakuna madudu wanapitaga ukipita kwa hizo mboga, ukipita kwa hizo nini? Hakuna. Sisi hatujawahi kula mboga ya dawa. Hizi dawa tumezionea Kenya. Na hiyo mboga ikikuwa bila dawa haitaumwa na madudu. Haiwezi. Hiyo ni nchi ya mvua. Tuko na mvua. Huko ni mvua, juu hizo miti inaletaga mvua mingi sana. Ndio maana sisi chakula ya kwetu hakuna chakula ya miti. Ya dawa timiti. Kiswahili imeanza kukata. Miti ya dawa. Hiyo dawa sasa. Lakini huko napata sukuma ni dawa. Nyanya ni dawa. Hakuna kitu ya bila dawa. Haiwezi hata kuku. Iko ya wiki 3 na unakula. Wiki 3 imeshakuwa kuku kubwa mnakula. Lakini ndio maana nakwambia kwetu ndio maana hata ugonjwa ilikuwa kidogo. Juu hakuna kitu tunakula ya dawa. Kila kitu imemea kwa shamba. Lakini sasa ni Mungu tu anatuzikina. Tunapata kila kitu ni dawa. Lakini juu ya dawa magonjwa imekuwa mingi. Lakini huko kwetu magonjwa haikuwa mingi. Kama kuna magonjwa mingi yenye mtu hakuwa anasikia kwetu. Kama hii stroke nimesikia nikifika Kenya. Kama hii sukari nimesikia nikikuwa hapa Kenya. Kansa imeshika watu huko Kenya. Corona naye imekuja once, imekuja nchi yote. Corona imefika kila mahali na ilifika kama nimetoka Kongo. So unasikia magonjwa mingi ni kama magonjwa ilikuwa inatushika. Ni mahoma. Ebola naye imekuja saa hii Kongo lakini haikukuanga. Haikukuanga kitambo. Hakuna. Mimi nimemaliza miaka 10 Kenya ilikuwa haijafika. Lakini utakumbuka kweli na hiyo ni miaka mingi ukiwa Kenya kwanza ukiwa kasichana. Utakumbuka ile mambo ilikuwa Kongo ukiwa msichana na uko sasa umekaa Kenya miaka 10. Imagine. Nilitoka huko nikikwama. Unaweza sahau ukitoka huko ukiwa na miaka 15. Lakini huwezi sahau. Hawezi sahau. Msichana wa miaka 15 hawezi sahau kitalionanga. Haiwezi sahau. Na mimi kila kitu ya Kongo yote nakumbuka. Nakumbuka hata venye tulikuwa tunapanda mahindi inakuwa mingi unakosa kwa kuweka kwa nyumba. Wanaenda wanajenga kanyumba kwa nini? Kwa shamba. Ndio waweke hizo mahindi. Juu hakuna mahali zitatosha kwa nyumba. Na sasa ukienda sasa hizo nyumba mlijenga bado ziko huko. Zilibomolewa. Sasa kuna kaa tu kiwanja. Ni viwanja tu. Tukifika ni kama ni msitu. Hata hawezi jua kwenye nyumba yako ilikuanga. Juu walibomoa kila mahali. Tukifika ni kuanza kujenga upi. Lakini hakuna kununua nini. Bado ukigawiwa kwako ni hivyo. Si kusema kugawiwa. Hata mwenye atakuja tu atapewa. Juu sisi tuko na nini kubwa sana. Si mwenye atasema mimi nataka eka 10. Hakuna kitu kama hiyo. Tukifika tu tutajenga. Tutajenga hakuna mtu atanunua. Au utanunua kwenu kweli? Hapana, tutafika tujenge. Sisi tulikuwa tunaishi hivyo kwetu tunajua hii ni shamba ya fulani, ya boma fulani, ya boma fulani. Zinaendaga hivyo. Kama ni kwetu ziko hivyo. Kama ni wewe, kama tuseme Kikenya, uko kwako, na boma yako kama ni baba yako, anagawia vijana wake. Sisi hatunaga hiyo. Vijana peke yake. Ndio maana hata hawezi pata ati wanapigania nini? Uwanja. Wakenya ndio tunapigana kama shamba. Atupiganagie shamba. Hata ni vijana ndio sisi kitu wanaweza sema ni kama ni ng'ombe. Nazo hizo ng'ombe baba akitaka kufa anaweza gawia vijana, lakini msichana hafai kupewa. Juu msichana ataoleka boma zingine, hafai kugawia mali ya baba yake. Inakuwa hivyo kwa Wakongo. Tunawapenda. Leo tumepiga story sana na Wakenya jirani zangu.
tunawapenda. Tutarudi tena wakitaka. Wakisema wametumisi ama nyinyi tutaangalia venye umeandika comment section. Mkiandika mseme turudishe hao wa Kenya, tutawarudi. Kama hamtaki mseme. Kama hamtaki mseme hatutaki wa Kenya, tutawaacha. Lakini kitu najua tu vizuri, wataandika tuwarudishe. Na washukuru kwa kutembea time yenu, mkakuja mkasalimia watu wa Maina Official. Maina Official wamefurahia. Unajua Maina Official iko na watu wengi. Kuna wa Kongo, kuna wa Kenya, kuna wa Tanzania, kuna wa Amerika, kuna wa wapi, wa Rwanda. Wote wanatufuata. Ndio maana tunafaa kuchange lugha. Tuingie lugha zingine, ndio tuchanganye lugha, ndio kila mtu asikie sasa lugha. Si ndio? Nawashukuru sana. Na nashukuru watu wanatufuata. Mtufollow, tutarudi tena. Tunawapenda sana. Bye. Bye. Mulenge Record. Mulenge, urithi wetu wa thamani. Leo tunasimama mbele za Mungu kwa shukrani. Kutoka kizazi hadi kizazi, tumeyaona matendo yake makuu. Katika nyakati za furaha na majaribu, mkono wake umetushika imara. Kwa mioyo iliyojaa shukrani, tunainua jina lake juu milele. Milima ya Mulenge bado imesimama, ikiwa ushuhuda wa neema za Mungu. Mabonde na vilima vyake vinatangaza upendo wake usio na mwisho. Tulipopitia nyakati ngumu, hakutuacha peke yetu, alitufariji kwa rehema zake na kutuongoza kwa nuru yake. Mulenge, tunamshukuru Mungu. Mulenge, tunamshukuru Mungu. Wanyamulenge wote, mwimbieni Bwana. Wanyamulenge wote, msifuni Bwana. Amadubu wote duniani, Mungu awabariki. Amadubu wote duniani, Mungu awalinde. haleluya, haleluya, Haleluya. amina. Amina. Asante Mungu kwa kutulinda, Asante Mungu kwa kutubariki. umetutunza kwa rehema zako. Umetuongoza kwa mkono wako. Mulenge itaendelea kuishi kwa amani na kwa umoja. Tutalisifu jina lako milele, Mungu wetu mwema. Mulenge, Mulenge, tunakuinua mbele za Mungu. Wanyamulenge, Simameni kwa imani. Amadubu, Amadubu, pokeni baraka za Mungu. haleluya, Haleluya. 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 Tunahifadhi mila yetu na urithi tuliopokea kutoka kwa wazee wetu. Tunawafundisha watoto wetu njia za kweli na upendo. Mahali popote tulipo duniani, tunabaki kuwa familia moja kwa neema yako, Bwana.